Habari. Haujambo msikizaji na mtazamaji wa Kenya Diaspora Media. Bila ya kutaheri na mvumilivu ula mbibu. Karibu Alpha na Omega tovuti kuletea taarifa habari. Baadaye awamu ya siku ikifuatiwa na nyimbo za kumsifu Mungu zilizopendwa. Mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasili Ndungu. Lakini kwanza ni mtasari wa habari hizo. Kuna jengo maalum kule Lamu ambalo ni makavavi ya kitaifa na pia hifadhi ya historia Afrika Mashariki na ya Kati. Katibu mkuu wa Marekani Anthony Blinken ameonya Russia wawe mbali na mzozo wa Ukraine. Na katika habari zingine kumetokea aina mpya ya virusi vya corona katika nchi kadhaa ulimwenguni. Serikali ya Kenya imesema haitazuia wageni kuingia nchini lakini itahakikisha wamepata chanjo. Watu saba akiwemo mtoto wa miaka mitatu wameaga dunia kule Tanzania Ziwa Pemba. Habari kamili. Kuna jengo maalum kule Lamu ambalo ni makavavi ya kitaifa na pia hifadhi ya historia ya Afrika Mashariki na ya Kati. Na ukiviona vyaelea vimeundwa kwa mjibu wa taifa leo awali serikali ya Oman kupitia ubalozi wake ulio nchini Nairobi walitoa tangazo kuboresha jengo hilo kwa dhamana ya karibu takriban milioni 20 ya Kenya. Afisa msimamizi wa taradhi za kitaifa na makavazi ya Lamu yaliyo kwenye mahali mji wa Lamu ulikuwa kitambo amehakikisha kwamba ukarabati wa jengo hilo na vitongozi vyake vitaimarishwa ili wageni na watalii wa nyumbani kuendelea kutembelea sehemu hiyo na kusoma zaidi kuhusu historia ya pwani. Makazi ya Lamu yalianzishwa mwaka wa 1970 na ni zaidi ya miaka 50 sasa. Katibu mkuu wa Marekani Anthony Blinken ameonya Russia wawe mbali na mzozo wa Ukraine. Na sivyo watakiona kile hawatawezana nacho. Mwenye nguvu mpishe kwa mjibu wa CNN katika mkutano wa NATO waziri mkuu wa Latvia Lindgvist. Waziri huyo alitoa wazo Russia kuondoka kwenye mpaka wa Ukraine ambapo wameonyesha nia ya kushambulia nchi hii. Katibu mkuu Blinken alisema anasubiri wazo wa muungano wa NATO ili kutoa habari kamili kuhusu hatua itakayochukuliwa. Ripoti za awali zilionyesha majeshi ya Russia alizidi kwenye mpaka na kumekuwa na majadiliano kati ya Marekani na nchi za Ulaya kuhusu muungano dhidi ya ukorofi wa Russia. Kumetokea aina mpya ya virusi vya corona katika nchi kadhaa za ulimwengu. Kwa mjibu wa BBC habari za taifa, Afrika ya Kusini ina aina tofauti ya virusi ambazo zasambaa sehemu mbalimbali kwa kasi. Katika hotuba kwa wanahabari Jumapili katika kaunti ya Kisii kule Kenya, Susan Mochache ambaye ni katibu katika wizara ya afya alisema serikali inaendesha ukaguzi katika sehemu zote za mipaka ambapo wasafiri wote wanakaguliwa kubaini ikiwa wamepata chanjo. Serikali imesema haitazuia wageni kuingia nchini lakini itahakikisha wamepata chanjo. Vikwazo vya awali na hata masharti ya afya yatafuatiliwa ili kupunguza ongezeko la wagonjwa na kuboresha uchumi ulioathirika vibaya na corona. Nchi zilizoathirika ni Namibia, Estawi, Botswana. Kuna vikwazo vya nchi vya Afrika kusafiri nchi za Ulaya kwa sasa, huku nchi zingine kama vile Ujerumani na Uholanzi zikihofia kufunga kwa mara nyingine tena. Watu saba akiwemo mtoto wa miaka mitatu wameaga dunia kule Tanzania Ziwa Pemba baada ya kula nyama ya kombe mwenye sumu. Wengine 38 wako hospitalini huku wawili wakiwa kwenye hali mahututi. Hii ni kwa mjibu wa wanahabari wetu Dina Bright. Ni tabia ya wanaoishi kwenye sehemu hii
kula nyama ya mzee Kobe, lakini tukio hilo si la kawaida. Kufuatia habari hizo, Wizara ya Afya nchini Tanzania imepiga marufuku nyama ya Kobe, huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Rais wa kitambo Hassan Mwinyi ametuma risala za rambirambi kwa waliopoteza familia zao. Michezo. Katika golf, Tiger Woods amesema hajui ni lini atarudia kucheza kila wakati kama kitambo. Munich yafunga mara 8 dhidi ya Barcelona. Ripoti za fedha. Kwa wakati huu dola moja wa Marekani ni shilingi 112 na senti 50 shilingi ya Kenya. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 3,556 na senti 44 shilingi ya Uganda. Kwa wakati huu Nigeria dola moja yabadilisha kwa naira 400.0 na ile ya Nigeria. Katika habari za dinari, dinari moja dola moja ni dinari 371 dola moja ni kama 400 dinari ya Kuwait, ama itakuwa ni mara 4 kubadilisha dola moja kwa dinari ya Kuwait, ambayo hiyo ni hali ya juu sana. Kwa hivyo kwa wakati huu dinari moja ya Kuwait kwa shilingi ya Kenya itakuwa ni 371 na senti 78 shilingi ya Kenya. Paundi moja ya Uingereza kwa wakati huu ni 148 na senti 70 shilingi ya Kenya. Hali ya anga. Kwa wakati huu New York ni 49 Fahrenheit, Dallas ni 60 na Dallas ni 68 Fahrenheit, Atlanta ni 58 Fahrenheit, Nairobi ni 68 Fahrenheit, na Dar es Salaam Tanzania ni 71 Fahrenheit. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari za ulimwengu kwa sasa. Na kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendi Jeremy Wadamaris, mhariri wa habari hizi Padi wa chuo kikuu cha Georgia, fundi wa mitambo injinia Josi Wailing, wanaochangia habari hizi akiwemo Sanome G wa Canada, Santana Nyambura wa Ujerumani, Dina Bright wa Tanzania na Esther Ndute wa UK, ni mimi mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasini Ndungu, na usibanduke, kwani ni kuendelea na awamu yetu jioni ya leo. Na kumbuka, ukisikia neno usiposema neno, hautapatikana na neno. Asanteni.